I'm
Ya itara ni monsi au mwezi wa Zambie isufu
hadi imam ikao yote la ismi ya meza yatekeleze mimi andika wa irenge arma ya familia ya timon dikao ibahara bibi harusi waje na madi mbuja he ama mji wadebe nirege kamono kaya loo ya hoa kamalanda ama mji wadebe nirejaliko loo kaya la hoa kondu wache nilo lisalede na ujansiani ama lize kao kamjio nao za kakiano wakazi wa tuku sikao mabunga wa shundi ya he he wanharusi isufu madi imam reza nana maranjema wa madi mbuja he kawa wangua arma mji wadebe nirejaliko laki buche lisalede na ujansiani nana wajau mambia nukaya kama udure daliko lao wanaume emuonji kama laanda muka ya zesorabu mbeda mbali za hele jio nana ebitao mbeda mbali ujile sorabu ya hema si mwamba mbuka ya mbija no waina si wa hele za kutu ya ukumbini kesa malaho nana ema simeji uneno wanzani wa isu kumali peza wadombali ya mwakulisha hula unia he na I'm not afraid to die.
wakazi watukufu waheye anditamulu wambenuka ya rekao jumra haruma lejaliko la mwanajema ikao yujula ismi ya mwanajema madi mrujae ikao hangu haruma mji wademeni lejaliko linu sali na khatimishia makatiano gadona raishi zehaki za hao watata atikao zoto la osiku wa lewe inu na mwanajema madi mrujae halolo haukaya kutimizo miandi osiku wa efumile kabili Asha imado mwini sana ukaya halola ni Sufa Madi imamu kwa hiyo gula isimu ya peza. Lijaliko salihisa makatiano kadore nga armada kika ntano. Lire jelani erminshi izweka o wazetaze hatu wajukwenda na utekelezi wa imakatiano. Kadona na armada kika ntano kadore lilo nane ukangamjo ukaya mahala weka o. Shimana tashilio shauzine sambe. Nezi haki za watetatu kese karibu na wadika o. Rikaore ma lejaliko. Wabengi arumbu shirani kwe.